Mary Wambui ndiye aliyeibuka na uteuzi wa eneo hilo, bila shaka swala ambalo lilikuwa na kinyang'anyiro kikubwa. Karo Nderi na taarifa zaidi. Mugabe James Gichoke, 10,080 votes. Munana Mary Wambui, 13,000. Ni tangazo ambalo bila shaka huenda likageuza mkondo wa siasa katika eneo bunge la Udhaya. Na sasa baada ya Mary Wambui kumbandua nje Gichuki Mugambi aliyedaiwa kupendekezwa na Rais Mwai Kibaki, kinyang'anyiro cha Udhaya kimesalia baina ya Mary Wambui wa TNA na wagombezi wengine wawili ambao ni Peter King'ara wa GNU na Esau Kioni wa DP. Murega nyuothe. Muno murega reke. For your fault, I know you are not going to regret even one day. As your Udhaya people, I am your mother. I want to serve you as your servant. The love you showed me is great. May God bless you. Lakini darubini ikilenga mwanaharakati Mary Wambui kwa wakati ambapo amekuwa kwenye macho ya umma, sio siri kuwa kila jina lake linapotajwa msisimko unaibuka, aidha akiwavutia wanaomuunga mkono na mahasidi wake vile vile. Mengi hayakujulikana kumhusu Mary Wambui Munene kabla ya Rais Mwai Kibaki kuchukua hatamu za uongozi kama rais katika mwaka wa 2002. Lakini hayo yakabadilika baada ya uvumi kuenea katika mwaka wa 2004 kuwa Wambui alikuwa mkewe wa pili wa Rais Mwai Kibaki. Jambo lililoonekana kumkera Kibaki na familia yake hadi kulazimu rais kufanya mkutano wa hadhara kukanusha madai hayo. You know and I know and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife. Na japo mwanaharakati huyu hajakuwa na wadhifa wowote wa umma, msisimko vile vile uliibuka kutoka kwa Wakenya kila Mary alipotokea hadharani na walinzi wake wa kibinafsi. Ni vijuzi tu ambapo Wambui alinusurika baada ya kesi iliyowakilishwa mahakamani ya kutaka kumzuia kuwania ubunge wa Udhaya kutupwa nje. Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na baadhi ya wapiga kura ilidai kuna shauku kuhusu maadili ya Wambui. Hata hivyo alishinda na kukubaliwa kuwania kiti hicho. Sakata ya ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margarian na Artur Sagarsian ilipofika kilele, jina la Mary lilitajwa baada ya wawili hao kuhusishwa na visa vya uhalifu nchini. Lakini Mama Winnie kama anavyojulikana huko Udhaya, baada ya kuibuka na ushindi kwa kura 10,350 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Gichuki Mugambi aliyepata kura 10,080, inaonekana wana Udhaya wameamua. Bila shaka mengi yamenenwa kuhusu Mary Wambui Munene, lakini ukweli utadhihirika bayana mwezi wa Machi mwaka huu pale ambapo wana Udhaya watakapoamua ni nani atakayechukua wadhifa wa uongozi baada ya Rais Mwai Kibaki ambaye amehudumu kama mbunge wa Udhaya kwa miaka 38 kustaafu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.